kumbona wewe msanii. Wote ndo kupiga misele leo.
Hey, what's up? Sharudi. Sasa hivi naingia chuoni kwetu Ardhi University. Umeona mazingira yote mazuri ya UD. Nilivyokuonesha mpaka nikatukapitiliza kituo. Watu wamenuna. Nimeenda kuwashushia survey baada ya kuwashushia gate dogo. Nilisahau kumbe nilikuwa nachukua video. So tusharudi. Kwa hiyo stick around hapo hapo, subscribe, unaweza ku like na uka comment. Yep. Tumechoka, tumepumzika. Hamna maji? Yapo ya moto. Ah.